Ya karibu One More News. Kama bado huja subscribe channel hii, cha kufanya ni kubonyeza kitufe chekundu, lakini pia bonyeza kikengele ili uweze kupata notification. Mambo vipi? Kama bado huja subscribe channel hii, basi unapitwa na mambo mengi, lakini pia tunakuomba kuwa uweze kusubscribe channel yetu, lakini pia uweze kulike na kucomment na kuweza kupata information ambazo tutaweza kuziposti katika account yetu hii pendwa kabisa, ambapo tunakuletea habari zote bora kabisa ambazo zenye ukweli wake na uhakika katika channel yetu. Lakini pia ni jinsi ambavyo mashabiki wamekuwa wakihitaji kutambua jambo hili ambalo limeweza kutokea hii leo katika matokeo haya bora kabisa. Lakini sisi tunakuhimiza uendelee kusubscribe channel yetu, lakini pia uendelee kulike na kuweza kupata vitu bora kabisa, na sisi tutaendelea kukupa kitu ambacho utaweza kukiona katika chaneli yetu na matokeo bora kabisa, na katika jinsi ambavyo tumeweza kuteka soka la sasa, lakini pia na kuweza kuleta burudani mbali mbali. Bwana sasa.